kardinari. Umbwa. Sasa mbona unanitusi? Where shows? Huyu mkardinari ananitusi? Ni nani kwako? It's my classmate. Hey, hey. I talk a one to hot enough for you eight. Ndio maana kuna matusi mzee hivo. Wewe mkardinari nikuulize ile Subaru yako iko? Subaru ya mambaru imekaa na imejaa. Imejaa kwani imebeba nini? Wewe madam, hizi tabia ni za pastor ama ni za criminal? Sio ni criminal. Sio ni criminal. So hii ni criminal. So tuiweke nini kwa macho? Mapiripiri kwa macho. Miracle baby, uliniambia mtu akivuta kiha huwa anafikiria nini? Pakajang pakajang pakajang. Shosh, uliniambia wenye wavuti kish. Huwa mko na shida gani? Mko na shida ya nini? Ya heho. Baridi. Harafu wewe madhe, utaacha bangi ama nikupige risasi? Nipige risasi. Ati umesema nini? Nipige tu risasi. Eh. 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 Eh.